Kama mimi nikianza hii biashara ya mayai na smoki, siku namaliza mayai tire moja. Nilianza na tire nusu na smoki paketi. Sahi nauza smoki paketi tatu na mayai tire tatu. After kustruggle na kuwaka hard na hii kazi yangu ya smoki, nilionelea sasa after 4 months, sasa zile pesa nimesave. Nikaona sasa this is right time to open another business. Idea nilikuwa nao ni ya popcorn. Nilianza chini, juu nilianza ile pesa yote nimeuza hiyo siku, napata ni 1000. Hiyo ndio nilianza nayo. Bidii yangu nimefanya nifike pale nilipo saizi. Sababu biashara yangu mimi ufungua mapema kabla ya saa 12 nishafungua duka langu. Mimi make sure nimeamka mapema, mimi make sure nime engage customers, nimewaambia chenye nimeleta mpya, nimewaambia wakuje, nimewa WhatsApp, nimewatumia picha zangu za nguo na niko na hakika watakuja. What I produce kama ni sukuma, kama ni spinach ziko na quality poa. Lazima ukue mtu akutia bidii. So you don't pray and just sit and wait. You pray and you go there and you work hard. I love patience. Hizo vitu tatu mimi ndio zinanifanya nitie bidii kabisa. Unajua hii kazi inataka hard work and determination. Sasa zingine unapatanga order ID imekuja usiku. Shule inataka kuosha, iko na meeting asubuhi ka general meeting, so it needs soap. Inabidi unakuja kwa kazi usiku, sasa umepigiwa unaanza kuunda. Usipotena peleka delivery in time, bado una losing customer.